Bali ya wakati huu, mpenzi mtazamaji, karibu ni kupatia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na uko nami Teleza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kuwepo hususan katika maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi, na huku kiwango cha chini cha joto kitarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Na katika maeneo mengine hali ya joto inatarajiwa kuwa kama inavyoonekana katika lamani hii. Na kwa usiku wa leo, ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, na mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, kuna tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko pwani ya kusini, yani mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi pamoja na visiwa vya Mafia, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Huku maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa, hatuna la ziada. Tukutane tena siku ya kesho muda na wakati kama huu, na alamsiki.